nini msukuma wetu Media TV Online YouTube unakuangalia matukio yetu. Usisahau kusubscribe Design kama tunakuletea la viongozi wa chama cha waigizaji, wasanii wa filamu na kada nyingine, habari za mchana. Kipekee ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa nafasi hii na uzima ambao ametupatia kiasi cha kukutana hapa na kujadili machache ambayo yatakuwa na manufaa kwa tasnia yetu ya filamu. Niombe kusoma ripoti fupi ya utendaji wa chama cha waigizaji, ambayo naamini kuna baadhi ya maeneo ambayo mheshimiwa katibu mtendaji ameanza kuyagusia, lakini naamini kuna mengine mengi ambayo atayatolea ufafanuzi ama atayajibu kwa niaba ya wasanii wa filamu ambao wako hapa kwa kumsikiliza. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama cha waigizaji wa filamu mkoa wa Arusha ni chama ambacho kinafanya kazi zake kwa kuzingatia maagizo na miongozo ya chama cha waigizaji taifa pamoja na shirikisho la filamu nchini TAFF, ambapo wote kwa ujumla wake tuko chini ya bodi ya filamu. Lengo lake mama ni kutetea na kulinda haki za wanachama wake wote bila kubagua sehemu wanazozitoka. Kwa mkoa wa Arusha, chama kina zaidi ya miaka 8 toka kuanzishwa kwake, na uchaguzi wake mkuu wa kwanza ulisimamiwa na rais wa shirikisho la filamu nchini Bwana Simon Mwakifamba. Kwa mkoa wa Arusha, chama kina wanachama wapatao 250, huku walio hai ni wanachama 48 peke yake. Chama chetu kimekuwa na uhusiano mzuri sana na ofisi za utamaduni kuanzia mkoani na jiji la Arusha, na mmoja kati ya walezi wetu ni afisa michezo wa jiji la Arusha Bwana Benson Madengo. Utendaji, chama kimeendelea na shughuli zake za kiutendaji kwa kufuata taratibu, ikiwemo kuziimarisha kamati tendaji za chama, bodi, na kushirikiana karibu sana na walezi wetu pamoja na maafisa wa utamaduni. Pia chama kimeanza mchakato wa kushuka hadi kwenye wilaya ili kurahisisha utendaji wa shughuli za kichama, ambapo tunaamini wilayani kuna mwamko mkubwa sana, lakini hawajapata nafasi ya kusikia wala kufahamu fursa ambazo zinaweza zikapatikana katika vyama vyetu hivi. Mafanikio yetu, kwanza, chini ya uongozi ulioko madarakani, chama kwa kiasi kikubwa sana kimefanikiwa kurudisha amani na utulivu kwa wanachama wake, hasa baada ya migogoro ya kiongozi iliyokuwepo hapa na pale. Ili pia chama kimefanikiwa na bado tunaendelea kutetea na kusimamia haki, kusimamia na kusuluhisha migogoro mbalimbali baina ya wanachama wetu na maproducer wa filamu, huku tukiendelea kuwaelimisha wasanii wetu kuhusu mikataba na umuhimu wake. Pia tumefanikiwa kuandaa mkutano maalum wa mabadiliko ya katiba ya chama cha waigizaji taifa, ambapo ulifanyika mwaka jana, na kiuhalisia matunda yake yataonekana mara baada ya katiba ya shirikisho la filamu kupitishwa, ili kutoa fursa kwa vyama kufanya mabadiliko ya katiba zao. Pia malengo, mkoa umepanga kufanya bonanza kubwa ambalo litakuwa na lengo la kukusanya fedha kwa ajili ya uboreshaji wa vyama wa chama, hasa kwenye wilaya. Pia tuna lengo la kukusanya filamu za wasanii wetu na kufanya utaratibu wa kushirikiana na ofisi za utamaduni ili kuzionyesha katika majumba ya sinema tulionayo hapa mkoani kwetu. Lakini pia tuna lengo la kuongeza idadi ya wanachama, ambapo tunaamini kwa kuwa wingi wa wanachama wetu utaongeza uhai wa chama, kwa sababu vyama vyetu vinategemea michango kutoka kwa wanachama. Pia tuna lengo la kufanya tamthilia kubwa sana ambayo tunaamini itafanya vizuri sokoni, na hii ni baada ya ahadi kutoka kwa halmashauri ya jiji la Arusha kwa sisi kujipanga, alafu wao watafadhili ufanyikaji wa hiyo tamthilia. Ndugu mgeni rasmi, sehemu yote yenye mafanikio haikosi kuwa na changamoto. Chama mkoa kimekuwa kikumbwa na changamoto mbalimbali katika utendaji wake, ikiwemo kutokutambulika na baadhi ya taasisi.
Lakini bado elimu ya kujitambua na mikataba imekuwa changamoto kubwa sana kwa wasanii wetu. Hivyo mara nyingine wamekuwa wakirudia makosa yale yale ambayo wamekuwa wakiyafanya mwanzoni. Pia hadi sasa hivi bado haijawekwa wazi kwa msanii wa filamu kwamba yuko chini ya bodi ya filamu ama baraza la sanaa la taifa. Na hii mara nyingi tumekuwa tukiuliza kwenye vikao ambavyo vimekuwa vikifanyika baina ya bodi na wasanii kwamba msanii wa filamu anajisajili wapi? Kwa sababu Basata anatakiwa alipie, lakini wakati huo huo bodi ya filamu mahali ambapo yeye anaona ni mahali sahihi kwake kuwepo anatakiwa kujisajili pia. Kwa hiyo ni swala ambalo wasanii wanahitaji kulipatiwa ufumbuzi juu ya hilo. Tuna changamoto ya chama kuishia mjini, na changamoto hii sababu kubwa ni rasilimali fedha. Kama ukiangalia mkoa wetu ni mkoa ambao wilaya zake ziko mbali. Unapotaka kushuka kwenye wilaya za chini unahitaji kuwa na rasilimali fedha kwa ajili ya kuwafuata wasanii walipo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwetu kushuka wilayani. Kutokana na kutokuwa na mawasiliano sahihi baina ya shirikisho la filamu pamoja na vyama taifa kumesababisha pia matatizo makubwa kwa vyama ngazi ya mikoa. Kidogo nitaomba nitolee ufafanuzi juu ya hilo. Wiki moja na nusu iliyopita, wiki mbili, kumekuwa na mkutano mkuu wa shirikisho la filamu Tanzania ambapo lengo lake kubwa ni kupitisha mabadiliko ya katiba. Lakini kwa taarifa ambazo tulizipata, naomba ni declare interest, mimi ni mwenye mjumbe wa bodi ya chama cha waigizaji taifa, pia taarifa ilikuja kwa kuchelewa, lakini wajumbe wa kikatiba ambao walistahili kuhudhuria mkutano wa mabadiliko ya katiba ya shirikisho la filamu hawakujulishwa. Kwa mujibu wa katiba ya TAFU, katiba ya zamani ambayo ndo tunaitumia kwa sasa, kifungu cha tano kipengele cha kwanza mpaka cha tatu inaelezea wazi wajumbe ambao wanatakiwa kuhudhuria kwenye mkutano mkuu wa shirikisho la filamu Tanzania, ambapo moja kati ya wajumbe ni wajumbe wawili kutoka kila mkoa ambao walishiriki kupiga kura na kuhudhuria mkutano mkuu wa mwaka wa shirikisho kila mwaka. Lakini taarifa ambayo ilikuja kwa ajili ya wao kwenda kufanya mabadiliko ya katiba iliwahusu viongozi wa vyama taifa peke yake. Mheshimiwa, tunaogopa sana kurudi tulipotoka kwa katiba kupitishwa ambayo itakuwa na maslahi ya watu wachache, na hivyo watu wa mikoani kutokuguswa na mabadiliko ya katiba ambayo tunaifikiria kwamba inaweza ikawa ni mwarobaini kwa matatizo ya sanaa ya filamu kwa nchi yetu. Hivyo basi, ikikupendeza, kwa sababu tunaamini kwamba shirikisho la filamu na mabadiliko ya katiba yetu hii yameanzia kwenye ofisi yako, hilo liangaliwe ili tuangalie ni namna gani ambavyo wasanii kwa ujumla wake kutoka kwenye mikoa yote ambayo ni wanachama wa shirikisho, ambayo ni wanachama wa vyama vya waigizaji ambapo tuko chini ya shirikisho la filamu, watashiriki ili kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tukapitisha katiba itakayokuwa na maslahi kwa wasanii wote nchini. Lakini kuna changamoto nyingine ambayo naamini tayari umeshitolea ufafanuzi, ni kutokuwa na wasanii kutokuona umuhimu wa kujiunga na vyama, kwa sababu hata katiba katiba ya shirikisho sasa hivi ambayo tunaitumia haitaji pia ama imlazimishi msanii wa filamu kujiunga na chama chochote. Kwa kusema hayo, nipende kukushukuru tena kwa kuacha shughuli zako nyingi na kuja kutusikiliza, na pia kuwa sehemu ya utatuzi wa changamoto zinazoikabili sekta ya filamu nchini. Na tunakuombea kila laheri katika majukumu yako, tukiamini kwamba kwa namna moja au nyingine tutafanikiwa kufika pale tunapopahitaji.